Kiba tima moto mwe, wanyo beno ya mabibito. Damn! Mom! Dego, rege! Ila tulari ili akacha hii. Hidu ya gaga matogo cha. Jiu ya gamba nago. Mom, seriously, change the diet. Ati wameta matu. Matu ugoja. Ona dogime na sita wati ya wajio. Ita ugoja matu. Nani otu ili ulite. Kai, tuweta kulia nitu waki. Ninja soka u constipate. Ndono na dagiri ya keep shape as in. Haya, wale jahe ni una constipate. Lutu tiko saka kuruga jahe goko. Nui jahe ulea si jekawe. Asa mama. Dago siya liwe wajio kikulia. Na dago siya rogo no jahe dali. Lewe nigeza iji ya liwe. Nasa uoka awati lati ni una constipate. Mama natuwa u constipate. Una niratu ma lose shape. Drona. Ii, ni jahe ratu ma lose shape. Wenda wika na wina shape. Wadu kama hali ya falali. Anakiri. Mama kama kikituka. Mapunete hau. Juice is in the appeal with your batch. They would tell you, Bash Naguku. Bash was said in Nagakwao. They ran written with only 30. Not a Hokuria to more constigate. We never get our John Mutebe. Not a Hoku. Kai! Nisori Mueshi. A country that I had not to put at the table in Isawa. You put a Hokuria to so what happened at all. At least to change the coral spaghetti. Not to give my own cookies that to spaghetti. You don't have a beer, okay? One is to go more the weekend. It will be shut up. Tuwasi kwa liya gari ya. Wako wenda tuto softi. Uko kana abia siya kuku. Jitu ina abia siya kuwe higile. Uka tiyaga online Afrika sokoni. Uka tiyatu spaghetti tu ureka. Wenda kutia tunya kututu kitu softi. Meda kia tuya utu the makoroni. Mwende reka gati. Wenda tu miseri wa mbuthenya nchururi yaga. Kai, ni sorry ma'am. Kai, ati jahinia tu mwoko nstige. Ma'am, mwona mwudu da game. Suggestion yubeno. No nye nino yete. Mana huu ni maruru mwono. Ni azin. Hey, ni sorry, Afrika sokoni de. Ni megu gusoto mena todo softi. No kuhoto kuhoda online ye. No kituraga adhimu mheshi. Sorry, governor, madam, women rep. Ni siole ide yaga kukuchahede. Laki hivi tulia gato mageruo iluele. Pezu wakio beto tulia do akomeli ya komeluo. Wende ni ulede ya to Afrika sokoni me online. Ni sawa. Edyo marore, wezi yetu nyamuto. Hivi toku lesina mutu wabela. Kironzo! Kuja sisi tukure tukonstigate. Wajiru huku. Atai mkura jahe, kai! Mwakini le!